Tutaonana na wao mundu huu. Mundu huu. Nataka mulambane na mupendane na jirani yako. Bali mtaenda tuko pamoja na nyinyi pamba tupamba mpaka Yesu arudi. Kichana fumbi amenona round, wewe sijua tumbo ni wapi, mkongo ni wapi? Wewe umeleta nini wewe Supogot? Ndio ujilete mbele yetu. Kama hakuna, kaa na mama yako, usikuje hapa. Sisi watu ya West Pokot ni meticulous. Tuna calculate. Kwanza inaongozwa na Professor Lonyangabu Applied Mathematician. Semeni tick. Rudia tena.